Hasa tukuja saizi, hatuwezi kuonyesha ile kazi imefanyika. Hata juzi nilikuwa na naambia bwana gavana wakati tulipatana naye kwamba jambo ambalo tumefanya tumedisappoint wananchi. Lakini kama county assembly nataka kumkaribisha Elijah Lagat, it's only that you are late to the party. Oversight, niliomba the first thing, it calls for both the church, the citizens, and support the assembly in oversight. Yale mambo ambayo unasema hayafanyiki, sisi tumekuwa tukiyasema kuanzia siku ya kwanza. Hata wakati project inafanyika kama hapa Kapsabet, we were the first team to fight what is happening on the World Bank project. That's why inakuwa aibu tukiona footpath yetu ya Nandi County, inakuwa aibu mimi kama speaker kusema hiyo ni footpath yetu ya Kapsabet. Na wananchi hapo wanaenda Eldoret wanasema tofauti ni nini? The same funding, but why the difference? Mwaka huu kama kuna kitu tutafanya the last 6 months ni mambo mawili peke yake. We need to speak the truth and the church must stand for the truth. So that sisi kama viongozi tukikuja, usiogope kutuambia ukweli. Tell us the truth as it is. For example, hawezi pata mtu wa county akuja awadanganya waambie hatuna pesa. Hiyo ni uongo. We receive the money at the close of the financial year, all the money are received at the county. Kiongozi akikuja kusema tupate pesa tuulize kwa nini? Gari ya county tunatembea nayo inapata fuel. Mshahara tunalipa mpaka tunaenda tunatumia fuliza ya equity. Hiyo pesa ya kulipa loan ya equity inatoka wapi? Bado inatoka national exchequer. County governments mingine kwa nini yanafanya kazi na yenyewe isifanye? Kwani pesa yao inatoka wapi?